Karibu tena katika kipindi kingine cha Marko, na leo tutaangalia mistari michache tu, ni mitatu. Ni sura ya 9, bado tuko sura ya 9, ni mstari wa 30, 31 na 32. Na nitaanza kwa kuisoma, alafu nitakwenda kutoa maelezo kidogo. Yesu na wanafunzi wake waliondoka hapo wakaendelea na safari kupitia wilaya ya Galilaya. Yesu hakupenda watu wajua alipokuwa, kwa sababu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake. Aliwaambia, Mwana wa Mtu atakabidhiwa kwa watu ambao watamuua, lakini siku ya tatu baada ya kuuawa atafufuka. Wanafunzi hawakufahamu jambo hilo, wakaogopa hata kumuuliza. Okay, nimepanga katika sehemu tatu. Ya kwanza ni mstari wa 30, alafu mwanzo wa 31. Hiyo inaeleza tu muktadha wa maelezo, yani nini kinachoendelea na wako wapi. Alafu 31 mwisho, Yesu anawashtua wanafunzi kwa mafundisho fulani anayowapa. Alafu mstari wa 32 tunaambiwa kwamba wanafunzi hawaelewi, na tutajaribu kuelewa kwa nini wasielewe. Hiyo nafikiri ni jambo kubwa pale. Kwa hiyo tukianza pale mwanzo ni kwamba Yesu sasa ameingia katika nafasi ya kujaribu kuwafundisha wanafunzi wake zaidi. Amekwenda huko mlimani pamoja na wanafunzi wachache kuwaonyesha kitu. Na hiyo iliweza kuthibitisha kwamba yeye ni wa maana zaidi na ana tume kubwa zaidi kuliko Elia na Musa. Amerudi chini kutoka mlima, na pale amewakuta wanafunzi wake wameshindwa na kazi. Kwa hiyo sasa inabidi ajaribu kuwachukua hawa wanafunzi wake, inabidi awaandae, anahitaji kuwafanyia kazi na anahitaji kuwa nao. Kwa sababu kama tuwafundishe wachache ni rahisi kuwapeleka mbali kwa spidi kuliko wakati ni umati mkubwa wa watu. Kwa hiyo yuko katika kazi hii, na kwa mtindo uliokuwa wakati ule ni kwamba watu hao walimu walikuwa wanatembea, wafuasi wanaofuata, wanaongea, na anatoa mifano na anawafundisha njiani. Kwa hiyo ni hali tunayoikuta. Sasa anawashtua kwa kuwafundisha, kwa kusema kitu kimoja hapa. Anasema hivi, Mwana wa Mtu atakabidhiwa kwa watu ambao watamuua, lakini siku ya tatu baada ya kuuawa atafufuka. Tofauti ya maelezo yaliyotangulia, wakati alikuwa anaongea na anatoa mifano, anatoa simulizi mbalimbali ambazo zilikuwa na maana ya wazi, lakini pia maana ambayo ni kama vile ilikuwa imefichika kidogo. Sasa anakwenda kueleza wazi, kwa sababu anaambia atakamatwa, atauawa, atafufuka. Lugha inaeleweka, ni lugha ya wazi, hakuna cha kuficha, hakuna kitu kama hiyo. Lakini bado tunaambiwa katika mstari wa 32 kwamba wanafunzi hawakuelewa, na isitoshe wanaogopa hata kuuliza. Kwa nini ni hivyo? Tunahitaji kujiuliza. Kilikuwa nini kilichowazuia kuelewa hata anapowaeleza wazi kabisa kwa lugha inayoeleweka? Bila shaka hiyo sababu ya kwamba wamejizoea kujifunza kupata mfano au hadithi ambayo inakuwa na maana tofauti katika ngazi tofauti. Kwa hiyo ina maana ya wazi, alafu ina maana nyingine labda ya kiroho tuseme. Kwa hiyo wamezoea kupata mafundisho namna hiyo, na mara nyingi wakati wao wameelewa ile ya wazi, ni kama vile amewalaumu kidogo, hawaelewi zaidi. Kwa mfano tukichukua mfano ambayo alikuwa anaongea katika sura ya 8 mstari 15 juu ya Mafarisayo na Waherode na chachu. Wanafunzi wanafikiri kwamba anaongea juu ya mikate. Anafikiri anawalaumu kwa sababu hawakuleta mikate ya kutosha. Kumbe yeye anaongea juu ya hali fulani ambayo inaweza kaambukiza na kaharibu mazingira ya watu na akili za watu. Kwa hiyo wao sasa labda wanatafuta maana ya jinsi hiyo. Wanatafuta labda maana iliyofichika wakati anaongea mambo yaliyo wazi. Sababu nyingine inawezekana ni kwamba anaposema kwamba Masiha atakuja na atakamatwa, atauawa, hiyo pia haingia akilini mwao, kwa sababu sio picha walionayo kama Wayahudi wa wakati ule. Na bila shaka wakati huo kulitokea watu ambao walijidai kuwa Masiha, walijidai kuwa watu ambao wataleta mapinduzi na watawaweka wana wa Israeli au Wayahudi huru, lakini mwisho wao hao watu wote waliuawa, au na walipouawa watu hao wakasambaa na wakafutika. Sasa anaposema kwamba atauawa, bila shaka kumbukumbu yao inakwenda kwenye hao watu watonao ambao wamesikia habari zao, na ambao labda wengine hata inawezekana wanawajua kwa sababu walitokea katika muda wao. Kwa hiyo anasema, kama ni Masiha ndio hivyo atakuja, hiyo haileti maana. Kwa hiyo hata mtu ambayo alitegemea kwamba Masiha kweli atakuja, bila shaka wakati kuna wengine walikuwa wameshakata tamaa, lakini kwa wala hata ambao walitegemea kwamba atakuja, wanaposikia kwamba atakwenda kufa, hiyo kwao haileti maana, inakuwa ni ngumu. Halafu katika yale anayoyasema hapo pia kuna lugha ambayo pia inaweza kawakachanganya. Kuna tamko moja anasema Mwana wa Mtu. Mwana wa Mtu atakamatwa, atauawa na atafufuka. Kwa hiyo Mwana wa Mtu inaweza kawachanganya. Na wakienda katika Danieli 7, huyu Mwana wa Mtu ni mtu maarufu, ni mtu mkubwa, ni mtu anapewa utawala na mamlaka. Na hapa anasema Mwana wa Mtu atauawa. Nadhani katika sehemu hii Yesu hafikirii rejea Danieli rasmi, bali anafikiria yeye mwenyewe. Anasema mimi nitakamatwa, mimi nitauawa, mimi nitafufuka, ndio anayosema. Ingawa ukweli ule wa Mwana wa Mtu bado upo na unamhusu, lakini hapa anamaanisha yeye mwenyewe. Halafu kitu kingine ambayo inawachanganya nadhani ni baada ya siku tatu atafufuka. Tamko hilo kwao haiendani na ufahamu wao juu ya mambo ya mwisho. Kwa lugha ya theolojia tunaita ni eskatolojia, yani mambo ya mwisho. Na kama unataka kujua zaidi juu ya eskatolojia ya Ukristo, ninakushauri uangalie video ambayo ninaipendekeza mwisho wa video hii. Nenda kaiangalia, ni kipindi kimoja ambayo ni katika mfumo wa namna ya kusoma na kufahamu Biblia, ambayo inaongea juu ya hiyo topic. Kwa hiyo unaweza kaenda pale. Lakini kwa kifupi ni hivi kwamba Wayahudi waliamini kwamba kuna utawala wa Shetani au utawala wa uovu ambaye uko sasa. Halafu kuna siku rasmi Mungu atakuja na ataleta utawala wake. Utawala huo tulionao sasa utafutika, utaondoshwa, na utawala wa Mungu ndio utakaoendelea. Ambapo katika eskatolojia ya Kikristo utawala huo wa uovu bado upo. Siku Yesu alipokufa msalabani, alipoleta wokovu, utawala wa Mungu uliingia. Baada ya siku hiyo utawala huu wa uovu na utawala wa Mungu unaendelea kwa pamoja sambamba, mpaka siku ambapo utawala wa uovu au utawala wa Shetani utaisha na utawala wa Mungu utaendelea peke yake. Kwa hiyo iko tofauti, lakini kwenye somo hiyo unaona hata picha nafikiri na ni rahisi kuweza kuiona na kuielewa. Kwa hiyo kutokana na haya yote wanajiuliza, na ni kama vile mawazo yao yanapingana, wanashinda kumuelewa kwa sababu hayaendani na jinsi wao wanafahamu. Ndio maana hawampati nadhani. Katika sehemu inayokuja labda tutaweza kuelewa hawa wanafunzi kidogo zaidi. Lakini hiyo ni katika kipindi kinachofuata. Nafikiri itakuwa ni mstari wa 33 hadi 37. Lakini hiyo ngoja tuiache mpaka kipindi kingine, itarahisisha kufanya hivyo. Kwa hiyo kama umenifuata mpaka hapa, kama kawaida nashukuru sana na Mungu akubariki sana.